Tukisalia kwenye masuala ya elimu ni kwamba familia moja katika mtaa wa Mukuru Kwa Njenga jijini Nairobi inahofia kwamba mwanao atalazimika kurudia darasa la nane baada ya kukosa kupata karo kumwezesha kujiunga na shule ya upili. Daphine Iminza aliyepata alama 365 katika mtihani wa kitaifa wa darasa la nane alipata mwaliko wa kujiunga na shule ya kitaifa, lakini ndoto yake ya kujiunga na shule hiyo inazidi kudidimia kutokana na matatizo ya kifedha yanayokabili familia yake. Juma mawili baada ya wanafunzi wa kidato cha kwanza kujiunga na shule za sekondari, hatima ya Daphine Iminza ambaye ilipaswa kuwa miongoni mwa wanafunzi hao bado haijulikani. Familia hiyo inataka binti huyo ajiunge na kukamilisha masomo ya sekondari, ila wanakabiliwa na changamoto za kifedha. Mamake Daphine anasema familia hiyo imetatizika kugharimia mahitaji ya binti huyo katika shule ya sekondari. Ndoto yake ya kuwa mhandisi wa ndege inadidimia kwani azimio hilo lina kumbwa na changamoto za kifedha. Naomba usaidizi kutoka kwa governor, women rep, ama mtu yeyote mwenye anaweza jitokeza anisomeshe mtoto. Kwingineko, mwanafunzi mmoja wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya wasichana ya Kijabe aliyepata alama 345 katika mtihani wa kitaifa wa darasa la nane mwaka jana anatoa wito kwa wahisani kumsaidia kuchanga shilingi 18,925. Naweza taka mtoto wangu asome sababu nimeona ni mtoto anaweza soma, na akipata usaidizi ni kwa hakika sababu alikuwa amepita anaweza soma. Na ninaomba tu wa Kenya wanisaidie tu mahali wataweza ili mtoto wangu aweze kuendelea na masomo. Familia yake imesema fedha hizo zitatumika kununua sare na kumwezesha kujisajili katika shule ya sekondari. Lucy Uside, Kurunzi Mashinani. Majukumu ya kina mama yanapaswa kupiku shughuli za kawaida za ulezi.